Ni kwamba matayarisho yanaendelea katika uwanja wa michezo wa Kasarani kwa shughuli ya kitaifa ya kumwapisha rais mteule hapo siku ya Jumanne ijayo. Wanajeshi wameandaa gwaride la mwigo, huku wanakamati wa mpito wakihakikisha kuwa kila kitu kimekwenda sambamba. Mwandishi wetu Hassan Mugambi alikuwepo mchana kutwa. Ni siku itakayofunguliwa kwa mbwembwe za kijeshi, ambapo wanajeshi kutoka vikosi vyote vitatu vya majeshi ya ulinzi watasimamisha gwaride la heshima. Wananchi wanaonuia kushuhudia hafla hii wanatakiwa kuwasili na kuketi katika uga huu wa kimataifa wa Kasarani ulio na uwezo wa kustiri watu 1060 kufikia saa 4 asubuhi. Hii ni pamoja na wageni mashuhuri. Wageni walioalikwa kutoka mataifa mengine, ikiwa ni pamoja na viongozi wa mataifa na wakuu wa serikali wapatao 45, wanatarajiwa kutengewa eneo katika jukwaa linaloundwa. Baada ya kuwasili kwa waalikwa, itifaki inaeleza kuwa jaji mkuu Martha Koome atawasili na kuchukua mahala pake kabla ya kuwasili kwa naibu rais mteule Rigathi Gachagua na mkewe. Baada ya hapo, rais mteule William Ruto pamoja na mkewe watawasili na kuchukua nafasi zao kabla ya kuwasili kwa rais anayeondoka Uhuru Kenyatta. Akiwa ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi, Kenyatta anatarajiwa kukagua gwaride lake la mwisho kabla ya kuelekea jukwani, pale ambapo jaji mkuu atatambulisha kikosi chake na kumuita msajili wa idara ya mahakama kuwasomea viapo Ruto na Gachagua. Hilo liliigwa kwa kina. Pursuant to the provisions of Article 138-10B of the Constitution of Kenya, I, Martha Karamu Koome. Rais hula viapo viwili, cha kwanza kikiwa ni cha kulinda na kutetea katiba, na cha pili kikiwa ni cha utendakazi kwa uadilifu. I, William Samuel Ruto, in full delegation of my calling, I assume as president of the Republic of Kenya. Baada ya hapo, Rais Kenyatta atamkabidhi Rais Ruto ala za uongozi, zikiwa ni pamoja na upanga huu wa kijeshi unaoashiria kuwa yeye ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi, na kala ya katiba aliyeapa kulinda, na mkufu wa dhahabu atakaovaa shingoni. Wakati haya yakifanyika, bendera ya Rais Kenyatta ya rangi ya samawati itashushwa, huku ile ya Rais Ruto ikipandishwa katika milingoti hii kwa mdundo wa beti tatu za wimbo wa kitaifa kuashiria uongozi mpya. Mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi atamkabidhi Kenyatta bendera hiyo na kumshukuru kwa uongozi wake. Picha ya Rais Kenyatta pia itaondolewa katika jukwaa kuu na kubadilishwa na ile ya Rais Ruto. Saluti ya hadhi ya juu ya mizinga 21 itapigwa kwa niaba ya Rais Kenyatta. Bendera aliyokuwa anaitumia Mheshimiwa Rais ili aweze kukabidhi mkuu wa majeshi ya ulinzi aweze kumkabidhi rais anayestaafu siku hii ya leo, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Gwaride litaondoka na itakuwa awamu ya hotuba. Ndio baadhi ya yale yanayotarajiwa kufanyika siku ya Jumanne. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.